pia vile vile kila ninapoamka lazima niende kuswali katika msikiti huo, maana mimi ndio imam pale na naswalisha pale, nafundisha wenzangu Qur'ani wanawake kwa wanaume, nafundisha Qur'ani pale pamoja na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kazi yangu ina umuhimu kuwanyosha Waislamu katika ili wamjue Mwenyezi Mungu. Mimi nimependa kuwa imamu kwa sababu ya kuendeleza dini. Kipato kwa hizi shughuli, kwa kipato ninachopata hakuna. Hapo nyumbani kwangu watu wanaonitegemea niliokuwa nao hapa nyumbani. Mimi kwanza jambo ambalo nalipendelea zaidi, hususan mimi bado ni mwanafunzi nasoma. Hili nalipenda sana la kusoma. Yaani kujiendeleza. Maana unapokuwa umepewa kitu bila kujiendeleza, itakuwa ni vigumu sana. Pamoja nikitoka hapo basi narudi nyumbani kwangu kwa ajili ya kutafuta hali ya maisha. Nitoka hapa nyumbani, ninapokuja hapa nyumbani hapo basi naenda shambani kwangu kwa sababu mimi ni mkulima. Basi naangalia kitakachopatikana basi nachukua naja kupata na familia yangu hapa. Kama kwa mfano mwaka huu, hiki ni kipindi cha kilimo, yani ningefikia kipindi cha mvua sasa hivi, lakini mvua hakuna. Sasa tunajaribisha tu hivyo hivyo. Kitakachotukuta sasa ni ndio hali ngumu sana sasa zaidi. Tutapatia wapi riziki za kusukuma maisha? Kwa sababu sisi tunategemea jembe hili. Lakini sasa kama itakuwa hazitanyesha, ndio tutapata tabu sana. Kweli. Kwa sababu hali ilivyokuwa ngumu. Kwa kweli kama nikipata msaada kama wa kupata kama ng'ombe kama vile wakuweza kukua nikikamua nikitafutia majani hapo akawa anakula nikikamua nikipata chochote, kweli maisha yanaweza kwenda mbele. Bwana we, shukurani yangu mimi, mmeona kabisa mimi imamu wa msikiti hapa mnisaidie zile mbuzi. Yaani haipati shida sana. Basi mimi cha kwanza ni nyumba. Narudia hapo kwenye nyumba, mimi sina nyumba. Zile mbuzi kwanza zikawa ni nyingi na mimi ninaweza nikajengea kutarajia kwangu. Kwa sababu nikajenga na mimi hivyo najua na nyumba. Utakapopungua zile changamoto. Nafikiria mabadiliko yatakuwa, maana hawa mbuzi kama watazani. Labda mimi ninavyoona kwa mradi huu, kama ukiwa na mafanikio mazuri, tayari kuna uwezo pia kumsaidia mtu mwingine, au mbuzi wakiongezeka kuleta kumsaidia mtu mwingine. Natarajia endapo kama Mungu atanijalia na riziki nzuri, kwanza niende Alkaaba. Lakini pia natarajia walionizunguka wakiwa na hali nzuri, basi na mimi nitakuwa na furaha nzuri. Lakini la mwisho ni vijana wangu, naomba Mungu awajalie wawe katika njia, yani wawe ni wenye kuifuata dini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.